Lakini tukizungumzia kuhusiana na kamati andalizi ama kamati shikilizi ambayo ilibuniwa na bila shaka waziri wa michezo nchini Amina Mohamed ni hapo jana na bila shaka siku ya Jumatano waliweza kukutana na vilabu wakilishi kutoka vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya soka nchini Jumatano, alafu kisha Alhamisi ikawa zamu ya wakilishi wanaoshiriki ama wa vilabu vinavyoshiriki ligi ya daraja la pili NSL. Mtazamaji, kikubwa mno ni walikuwa wanazungumzia kuhusiana na kurejea kwa ligi hizi mbili, na tayari wamekubaliana kwamba ligi ya soka nchini FKF PL na ligi ya daraja la pili NSL zitakuwa zinarejea rasmi Disemba 4. Mtazamaji, tusikize tu jinsi wawili hao walikutana na wakazungumza bila shaka katika vikao vyao. Mambo, kitu cha kwanza kabisa ambao tumegusia ni kuwa ligi itaanza lini. Kwa tumeweka tarehe 26 ambayo ni weekend na ukuja, lakini baada kuzungumza nao na kukaa nao chini tumekubaliana tuianze tarehe 4. Tarehe 4 wao ili waweze kujiandaa, sisi pia tuwe tayari na ligi tuianzishe. Hiyo ni kitu cha kwanza ambao tumekubaliana nao. Kitu cha pili ambao tumekubaliana nao ni kuwa huu mkutano si wa leo peke yake, basi ni kuendelea. Kwa hivyo kutoka kwao kutakuwa na wakilishi wanne ambao tutakuwa tunakaa nao kila siku kuzungumzia maendeleo na mikakati mingine ambayo tuweza kuweka ili vilabu vile viweze kujistawisha, wachezaji wawe sawa na kila kitu. Kitu cha tatu ambacho ni muhimu sana, ambacho ndio kimekuja sana kutoka kwa vilabu, ni kuhusiana na fixture. Kama alivyosema Dr. Dan hapa, ni kuwa utapata yeye ni timu ya Nairobi, Sofapaka ni timu ya Nairobi, lakini wanaenda kucheza mahali mbali. Ama utapata timu ya Nairobi imecheza game ya away Kakamega, game nyingine wanatoka tena iko midweek wameenda kucheza Mombasa. Sasa hao ni mambo ambayo tutataka kuyarekebisha. Kwa hivyo fixture tutaanza nao polepole, tutarekebisha. Na tutarekebisha vipi? Tumekubaliana kuwa head coaches wao watakaa na sisi ndio tuangalie hii tutainormalize vipi hii fixture. Iwe kila klabu wana wakati wa mapumziko, wana wakati wa kusafiri, wana wakati kufanya mazoezi. Wakati serikali ilivunja shirikisho, ilikuwa muhimu sana pia uwanjani tujue njia gani mwafaka tutaendelea nao. Na wakati kiateka komiti ilisimamisha league, ilikuwa ili tujiandae vizuri, wajiandae vizuri na pia sisi tujiandae vizuri, tuchukue stock, tuone wapi tumetoka na wapi tunaelekea. But kwa sasa vile tumekuja na tarehe ya ligi kuanza, nadhani hizo uncertainty mingi zilikuwa, sidhani kama sasa zitakuwa. Ma teams zitaanza ku prepare zikijua ya kwamba tarehe 4 tuna resume ile ligi tulikuwa tumesimamisha kwa muda, ili tufanye in-house cleaning na tujipange vizuri, diposa mashabiki na pia wachezaji wapate value for their money, yeah? Na nadhani hiyo ndio ilikuwa jambo la busara la kufanya wakati huo. Kikubwa Bango na Ricky, nikianza tu na Ricky, wamezungumzia kuhusiana na ligi kurejea Disemba 4, na bila shaka wakasema kwamba watakutana na makocha kutoka vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya soka nchini, kuna kwamba wanapanga kuhusiana na ile ratiba ambayo imeitilafiwa. Unahisi kwamba kuna njia mojawapo ambapo ligi huenda haitomalizika kwa muda ambao ulikuwa umepangiwa? Sifikiri kama ligi itakosa kumalizika muda uliopangwa. Kwa maana yake makocha wote watakutana, wataweza kubashiri au kusema hizi fixtures zipangwe namna gani ili waweze kumaliza katika muda unaofaa. Kuelekea mbele, nafikiri meli limetoa nanga. Meli imeng'oa nanga tayari. Obango, pakubwa zaidi nimemmsikia Shikanda akizungumzia kuhusu viwanja. Amezungumzia kwamba kuna viwanja hapa bwana havijakuwa vikitumika. Uga ambao alipiga mfano ni uga wa Nyayo, ambao anasema kwamba angalau utafunguliwa bwana eti wachezaji wapige mle soka, na wakasema kwamba kuna uwezekano pia mechi zingine ambazo zinachezwa kule mashinani zikaletwa Nairobi, ndio iwezeshe pakubwa vilabu hivi bwana kuwezesha kutotumia fedha nyingi. Nafikiri alivyozunguza Shikanda, nafikiri ni jambo ambalo viwanja ni vya serikali. Shughuli imekosa ni ya serikali. Mbona sasa viwanja zisitumike? Nyayo, Kasarani, nje. Pale nje Kasarani. Mambo nafikiri na serikali kiwepo pale. Nafikiri mimi kwanza kongole sana kwa Amina. Manake kazi ambayo anafanya ni kazi nzuri. Manake utaweza kuona amejaribu kuonyesha kuwa
inawezekana kuwa kuleta usawa katika ile usimamizi wa mpira. Mm-hmm. Kamati iliyoko pale ni kamati ya muda, na utapata labda baada ya miezi sita wataweza kuondoka, lakini waondoke kama washahakikisha kuwa wamewacha mikakati ambazo atakayekuja pale kuiongoza mpira atakuwa ni jamaa ambaye anajua kuwa hawa jamaa wameweka mikakati ambazo ni nzuri. Mm-hmm. Kwa hivyo mimi nisiingie pale nianze kuvuja ama kufanya mambo mengine. Mm-hmm. Kwa hivyo ningeliomba kama labda kamati, manake usimamizi wa ligi kidogo una kazi ngumu. Mm-hmm. Ningeomba labda watafute labda kampuni ambayo mm-hmm. inaweza kusimamia ile ligi. Mm-hmm. Iwe independent kidogo. Mm-hmm. Kisha ndio manake wao waweze kushughulika na masuala mengine ya kuweza. Mm-hmm. Manake kumbuka ile kamati pia lazima waandae, kama kutakuwepo na uchaguzi watapeana mm-hmm. mwelekeo katika mm-hmm. ile njia ya kuweza kwenda kufanya uchaguzi. Kwa hivyo kama ingelikuwa ni bora labda kwa ligi zote mbili ambazo ni ligi ya NSL ya Premier League na ligi ya NSL, hata kina dada ile ile kina dada ile waweze kupata kampuni ambayo inaweza kusimamia ile independently, so that utapata kuwa kusiwe na ile utata wala nini. Alafu pia marifari pia mimi ningewahimiza wasiogope. Hii ni shule ya serikali. Kitambulisho ulichonacho ni cha serikali. Usiogope, maanake serikali wakitoa wito wewe njoo. Maanake kuna habari za kunukuliwa kwa wengine wamenukuliwa kusemekana kuwa bado kuna vitisho baridi hapa na pale. Kitu kilichokuwa ni alivyosema ndugu yangu Riki, meli shangwa nanga bado. Wewe kama ukishawacha kuelewa basi utapiga mbizi utazama. Utapiga mbizi utazama. Utazama. Kwa hivyo meli shangoka. Kwa hivyo watu wasiogope kufanya maamuzi. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Kwa hivyo wakati ni sasa marifari wajitokeze, ile ni profession. Ni kama askari polisi atashika, I mean kama daktari tuseme, atashika atatibu muizi, atatibu polisi. Kwa hivyo meli changwananga bana, marifari wasiogope, makocha wale walikuwa kitishiwa wasiogope. Lazima mambo yaendelee bana.